Kwa majina yangu ni Eunice Kendi. Mimi niko mgonjwa kwa miaka 5 saa hii. Niko kiwete hiyo miaka 5 sasa. Siwezi amka hata kutafutia watoto wangu hata nini. Na niko na watoto sasa 5. Na kuwafindi sina mwingine ni kama mama Irene wanakuja kunisaidia na manjirani. Mimi hata nimesikia kuko na pesa sinapeano ya corona inasaidia watu. Sijawahi pata hata mtu wa kunielezea, hata wakubwa yangu sijawahi pata. Hata kukuja kuniangalia. Hata nasikianga kuna watu wanapewa hii vitu ya kuosha mikono. Sijawahi pata hata ya kujifunika mdomo. Hata kliniki mwenyewe siwezi enda njoo. Hii maneno ya kujifunika siwezi pata hata kitu ya kununua hii kitu ya mdomo. Sasa mimi ni kwa hivyo tu siyawai pata hata sanitizer, siyawai pata, nasikia iko. Nasikia wanapewa hata tanki. Nasikia hata maji serikali inaprovide. Mimi naprovidiwa tu na manjirani kama kina Irene. Maneno wa serikali kabisa yanifikia kwangu. Kabisa. Na mimi hata kukula mwenyewe nalishwa na watoto yangu. Chakula kijiko nawekewa kwa mdomo. Pesa ya dawa sipati. Kliniki sipati. Mimi nakaa tu hivi na ngoja Mungu.